Ebwana, karibu sana katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Ebwana, video tatu za mechi alizocheza Clatous Chota Chama akiwa na timu ya Simba Sports Club zimetosha kumshawishi kocha Pablo Franco kuweza kumrudisha Chama katika kikosi cha Simba Sports Club. Kocha Pablo Franco ameomba kama kuna uwezekano wa kuvunja mkataba wa Clatous Chota Chama, basi jambo hilo lifanyike kwa haraka, kwani uwezo ambao alionyesha Clatous Chota Chama akiwa na Simba Sports Club umeweza kumshawishi kocha Pablo Franco na kusema kwamba Chama endapo akirudi ataingia moja kwa moja katika mifumo yangu, kwani ni kijana mwenye uwezo mkubwa, na tumeona katika video zake ambazo amecheza na Simba Sports Club ameonyesha upambanaji na kucheza mpira mzuri. Kocha Pablo Franco pia ameongeza kwamba katika dirisha la usajili wachezaji ambao nitawahitaji nitawachagua mimi mwenyewe na kuwapelekea taarifa viongozi wa Simba Sports Club. Kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama sina tatizo naye, kwani ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mzuri, hasa kufuatia video zake ambazo nimezitazama, uwezo wake umeweza kuniridhisha. Na mwenyekiti wa klabu ya Simba bwana Abdalla Tayagen ameweza kusema kwamba sisi tuko tayari kwa mchezaji yoyote ambaye atatakiwa na kocha Pablo Franco kuweza kujumuishwa katika kikosi cha Simba Sports Club, basi tuko tayari kumsajili kuweza kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, hasa katika kombe la shirikisho kwa sasa. Na malengo ya Simba Sports Club kwa sasa ni kuweza kutinga hatua ya fainali. Ili iweze kuchukua ubingwa huo ni lazima Simba Sports Club iweze kufanya usajili katika dirisha hili dogo la usajili. Na tumeweza kuona kikosi cha sasa cha Simba Sports Club kina mapungufu machache, lakini kocha Pablo ameweza kusema kwamba atayafanyia marekebisho.